mimi ninavyoona yani hii Qur'ani na Biblia iendane ndio na ujumbe alioleta Mtume Muhammad auendane na ujumbe alioleta Bwana Yesu ndio sasa nyinyi mnasema mkipo wanaume mmekiwa wanawake huko na kuna sasa tuone Biblia inasema ni nini sisi kiko huko ngoja kwanza natakiwa ujibu swali natakiwa nijibu ndio unatakiwa ujibu swali wewe ulichouliza huko peponi kuna wanawake tumekwambia ndio na Biblia inasema ndio inasema hamna tutakuwa kama malaika wewe na Yesu anayesema kodi nani kwani yule anasema hapa nani haya chukua hiyo 21:9 muangalie mke wa Yesu huyo wewe ulikoja muona yuko huko Yesu sikiliza hiyo 21:9 19:7 sawa hata hiyo pigi hata hiyo Natufurahi. Tukashangilie. Tukampe utukufu wake. Ndio. Kwa kuwa arusi ya mwana kondoo imekuja. Ndio. Na mkewe amejiweka tayari. Takbir. Tukampe huyo. Mwana kondoo ni nani? Mwana kondoo ni Bwana wetu Yesu Kristo. Na hapo anasema ana nini? Anasema ni harusi ya mwana kondoo. Imefanyeje? Imekaribia. Imekaribia tayari bado. Sasa hivi bado. Takbir. Kwa hiyo Bwana Yesu kuna harusi yake inafanyeje? Sikiliza basi. Tumeni. Hebu swali kwanza. Harusi yake? Harusi yake bado. Ama bado. Lakini Biblia inasema inafanyeje? Inakaribia na mimi nafahamu. Subiri, maana ya kukaribia ni vipi? Iko karibu, yani iko. Takbir. Haya mpe huyo sasa. Ngoja kwanza. Ampe huyo asome amalize. Mpe amalize. Mazinge. Naam. Watatua naye gere. Ah Yesu, Muislamu wewe. 19 29 tunatayo. Soma baba. Soma baba, maliza. 19 29. Sikiliza hiyo. Watu wanadonge. Wewe watu wanataka kuona una gere. Watu wanataisha mahali wana kachukue wake huko. Wewe vipi? Soma. Angalia siku ya mwisho Yesu anasema. Sikiliza siku za mwisho hizo. 19:27 Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama mke au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 ina maana kama alikuwa na mke mmoja duniani kuna napata 100 takbir katika forma mbinguni Mpe huyo. Kwa hiyo subiri. Kila alioacha vitu hivyo, wameviacha hapa duniani. Ehe. Kule watapokea mara ngapi? Sio kule. Rudia. Kule. Rudia. Naomba uelewe. Rudia mimi naelewa. Hivi. Rudia. 27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata tutapata nini basi? Yesu akamwambia, hebu alafu usiende pale basi. Soma watu waelewe. Okay. Taratibu tu pole. Ndipo akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata tutapata nini basi? Tumeacha vyote wake nini tumefuata wa Bwana Yesu. Sawa. Huko Yudea tuko na wewe. Ndio. Asalamu Yesu akamwambia, "Kama ninawaambia kwamba ninyi ndio nifuata mimi katika ulimwengu mpya atakapoketi mwana wa Adamu katika cha utukufu wake, na ninyi mtaketi katika viti 12 mkiwa kwa kabila 12 za Israeli." Ndio. Na kila mtu aliacha nyumba au ndugu wa kiume wake Twende sasa hapo soma kidogo. Na kila mtu alioacha nyumba, ndugu wa kiume na wa kike au baba au mama na watoto mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100 ndio na kurithi uzima wa milele mpe huyo umeelewa unanyanganya mimi kunaniuliza tena leo umeelewa ni hivi ngoja nikueleze mapenzi Unajua wewe unasoma kitu alafu unatumia akili yako kulenga kile target unayotaka mbele. Hapana ni hivi. Unajua? Hebu subiri. Mimi unajua kuna kitu kimoja huwa nakushangaeni. Hata mimi nakushangaa. Mimi huwezi kunishangaa. Kwa sababu gani? Wewe ndio una kitabu, mimi sina. Lakini ajabu wewe unakosea kusoma. Mimi sikosei. Subiri, ukosee. Andiko linasema walioacha vitu hivyo watapata mara ngapi? Mara 100. Watapata ni wakati gani? Hapa duniani. Ala! Hebu subiri. Yesu alikuwa na nyumba.
Yesu, Yesu alikuwa ana nyumba. Alikuwa ana nyumba, wanafunzi wake. Wanafunzi wake waliacha vitu vyote, wakamfuata. Ndiyo, walipata nyumba. Walipata baada ya Yesu. Wapi? Si katika maisha walipokuwa naishi. Aha. Kwa hiyo unataka kusema hayo maisha alikuwa kiongea yapo Bwana Yesu ni maisha ya hapa duniani. Ni maisha hapa duniani kwa sababu wamemwacha. Kwa mfano sasa hivi, msikusaidie kidogo mwanzo. Kwa mfano sasa hivi, kumwamini Yesu lazima ukubali kuacha vitu vyote. Sasa wengine wanamwamini Yesu wanafukuzwa kwao. Bali wanakosana wazazi wao wanamwamini Yesu. Sasa wanapomwamini Yesu anawabariki. Haya mpe sasa wewe. 17, 19, 7 turudi kwenye ngome. Tunakurudisha hapo hapo. Soma hiyo. Tuna change channel. Inasema na tufurahi tukashangilie tukampe utukufu wake kwa kuwa arusi ya mwana kondoo imekuja na mkewe amejiweka tayari. Mpe hilo andiko, umeelewa? Nalielewa kabisa. Mkewe nani? Mke wa Yesu, kanisa. Haya, lete andiko kwenye Biblia linalosema kanisa ni mke wa Yesu. Akitoa hilo analibatiza. Si unamsikia kwenye kiti huko? Anasisitiza, mpe mic. Tena umesema mbele ya watu hadharani na ndugu zako wamekusikia gani? Umesoma ili watu waandike kanisa ni mke wa Yesu. Aliyemwozesha nani? Nitakuuliza hiyo. Kama una unakaa hapo, anakuja mwingine hapo. Kama unatafuta hiyo haya, unakaa hapa pembeni. Kama unayo toa, kama una usipoteze muda. Ndugu yetu, kama haya hiyo hauna sasa hivi, kaa pembeni, mpe mwingine. Mwenyekiti, au kama kuna mtu anayo hapo amsaidie. Mkopeshe hapa. Hebu ngoja tusome. Haya, kanisa ni mke wa Yesu. Efeso 5:22. Haya, anasema hivi. Enyi wake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Lakini kama vile kanisa limtivyo Kristo, vivyo hivyo na wake wote na waume zao katika kila jambo. Kristo ni kichwa cha kanisa. Mwanamke anamtii mmewe. Umeona bana? Sasa hivi Kristo ni kichwa cha nini? Cha kanisa. Mwanzo ulisema kanisa ni mke wa nani? Sikiza basi. Sikiliposoma wewe. Sikiliposoma? Au nirudie? Hebu unajua nimekuuliza nini? Wapi andiko kwenye Biblia linasema kanisa ni mke wa Yesu? Hutapata linasema ni mke, ila unapata kulingana. Takbir!